Majini nakaa wapi? Nafanya hapo. Inakaa kwa neti. Kwa neti chura. Ngoja kwanza mzee. Wewe kama hiki tuchukie majini ya neti. Majini nakaa kwa neti. Inzi. Neti hii ya kulala. Ya kulala au hizi dudu makamasi. Dudu makamasi. Dudu makamasi hizo zinakuja zinaonekana bibi yangu. Sasa zingine bibi yako akienda sasa zingine mahali. Yeah. Kitu inakuja kama nyoka inamuonekania. Inamuona. Alafu bibi yako. Sasa ni majini ni mahali mnafanya. Hapo kwa hiyo boma. Kwa hiyo boma. Inatusumbua. Sasa hii mbavu inachoma, hata mtoto yangu mbavu zinachoma. Bibi yangu kuanzia tu kitu saa 10. Dalili ni nini inabadilika? Sasa kichi na asubuhi na mkongea hapa. Sasa hiyo majini, unataka tufanyaje? Maana si yako, ni ambosi wako. Hata natamani unitafutie kazi ingine. Unajua nikiondoa hii majini, nikiondoa hii majini utaondoka kazi. Nataka uniotafutie kazi ingine. Kuna ndoto ninaotanga mahali nilikuwa nafanya kazi Kisumu na nataka tu hapo. Sasa nikutafutie kazi. Nitafutie kazi. Unaona kama itawezekana? Kuna mahali kuna kazi? Sijajua ni kazi gani. Ni yes. Manager. Kuna yes. Miniita manager. Sasa sijui hata watu mtu anakuambia kuja nitakuita. Utapata. Umeneja. Sasa utapata kazi nyingine na hii majini itaondoka na wewe utahama hapo utapata kazi nyingine. Amen. Ni sawa sawa. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nisaidie. Nisaidie. Nipate kazi nyingine. Nipate kazi nyingine. Wewe majini toka mara moja. Toka. Toka mara moja. Majini toka. Inzi inakaa kwa net. Awalali mbavu zote zinakaa majini. Kara, toka majini. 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 Toka. Namaliza nguvu zako. Shhh. Weka yeye chini. Nguvu hakuna. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Simama mzee. Fanya hivi. Unasikiaje mwili? Mbavu inaniuma. Eh? Mbavu, mtoto pia analia mbavu. Lakini sasa unasikia aje mbavu? Iko sawa? Hebu ruka juu. Alafu nguvu. Hebu ruka juu. Ruka nguvu za kiume. Ruka juu kwanza, acha na nguvu za kiume. Eh bwana. Good. Tosha. Unasikia aje? Iko sawa? Sawa. Nguvu za kiume nazo? Za kiume. Na Jonathan kunipe. Nataka nikupatie nguvu za kiume. Hipa pa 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 pa. Acha poke. Acha toka. Basha. Simama mzee. Simama. Simama mzee, nguvu za kiume. Kumama. Kuja. Unasikiaje? Unasikiaje? Kunaendanga hivyo mzee. Mimi naitwa Jeremiah. Nakupatia nguvu, simama. Unasikiaje? Iko. Eh? Unasikia iko? Ah, kuja hapa. Mimi ni transformer. Wacha nimugawie mtazamaje. Ngawe kidogo tu. Nasikia ipo. Iko kabisa. Bibi yako anakutazama hapa. Mwambie nakuja. Nakuja. Mwambie nakuja leo. Nakuja leo. Na niko chonjo. Kesho. Mwambie niko chonjo. Niko chonjo. Wewe ni lugha gani? Maragoli. Mwambie na Kimaragoli nikikuja leo nipate chakula kizuri maana kazi itaanza. Njiza karuno igasi ba kumba. Kazi ya kumba. Ba kumba igasi ndahi. Pa kumba. Kazi nda yale kazi itakuwa mzuri. Kiss ya beko. Kiss. Kiss ya beko. Kiss. Kiss akupatie kiss. Kuhaga. Inaitwa kiss ya beko. Kuhaga. Kuhaga na kiss. Anaogopa yeye pia. Pia anaogopa. Huko pia anaogopa. Kita nakaya na ana hamu. Hiyo ana hamu. Imerudi. Sasa wewe nimekupatia yako. Si yako umesikia imerudi? Hebu angalia tena. Si umesikia imerudi? Si umesikia imekuja? Sasa kama imekuja yako, si hata yake. Amen. Fanya mkono hivi. Tuachilia ya mama. Anaitwa nani? Lilian. Lilian ipokea. Mwanaume. Sema amen. Tazamani hiyo si yake, hiyo ni ya Lilian. Hiyo ni ya Lilian. Sasa akitoka hapa, kuja mzee. Sasa utapelekea Lilian, ya? Good. Bwana akubariki. Teremuka.